Masomo ya Misa Takatifu, Jumatano, Juma la 34 katika kipindi cha kawaida, mwaka A. Somo la kwanza, Danieli, sura ya 5, mstari wa kwanza hadi 6, 13 hadi 14, 16 na mstari wa 17, kisha mstari wa 23 hadi 28. Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Siku zile, mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa. Akanywa divai nao. Alipokuwa amelewa kwa ile divai, Belshaza akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha vilivyotolewa na Nebukadineza baba yake katika hekalu la Yerusalemu, na wakuu wake na wake zake na masulia wake wapate kunywa katika vyombo hivyo. Basi wakaleta vyombo vile vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu huko Yerusalemu. Nao mfalme na wakuu wake na wake zake na masulia wake wakanywa katika vyombo hivyo. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha, shamba nyekundu na chuma, miti na mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu, vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya mfalme mbele ya kinara. Mfalme akaona sehemu hiyo ya mkono wenye kuandika, na hapo mfalme akabadilika rangi usoni, mawazo yake yakamwogopesha, viungo vya kiuno vyake shake vikalegea na magoti yake yakagongana. Hapo akamleta Danieli mbele ya mfalme, naye mfalme akamuuliza Danieli, "Je, wewe ni Danieli, mmoja wa wale waliohamishwa kutoka Yuda na kuletwa huku na baba yangu mfalme? Nimesikia habari zako ya kwamba roho ya Mungu ipo ndani yako, nawe umetipatikana kuwa na mwangaza na ufahamu na hekima bora ajabu. Nimeambiwa ya kuwa waweza kuagua na kufungua mafundo. Sasa, ukiweza kusoma andiko hili na kunijulisha maelezo yake, utavikwa nguo za zabarao, utavaa shingoni mkufu wa dhahabu, nawe utakuwa mtu wa tatu kwenye kutawala ufalme wangu." Hapo Danieli akamjibu mfalme, "Vipaji vyako vibaki vya kwako, uwape wengine zawadi zako, lakini nitamsomea mfalme andiko hilo na kumjulisha maelezo yake. Ulijikuza juu ya Bwana wa mbinguni, uliagiza wakuletee vyombo vya nyumba yake, nawe pamoja na wakuu wako na wake zako na masulia wako mkavinywea divai na kuisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba nyekundu na ya chuma, ya miti na ya mawe, isiyoona wala kusikia wala kufahamu, wala hukumsifu Mungu aliye anayetunza pumzi yako mikononi mwake na kuongoza njia zako zote. Ndio sababu ametuma kitanga hicho cha mkono ule kilichoandika peke yake maandiko yale. Maandiko yaliyoandikwa ni mene mene pelezi. Maana ya maneno ndio hii: mene, yaani Mungu ameusahau ufalme wako na kuumaliza. Tekeli, ndio kusema umepimwa katika mizani ukaonekana umekosa uzito. Pelesi, ufalme wako umegawanywa, nao watu wa Media na Wajemi wamepewa." Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Kitabu cha nabii Danieli, sura ya 3, mstari wa 40 hadi 45. Kitikio: msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi jua na mwezi, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi nyota za mbinguni, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele.
Enyi nyoti, mvua na manyunyu, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi nyote pepo, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi moto na joto, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi masika na kiangazi, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Enyi umande na sakitu, mtukuzeni Bwana. Msifuni na kumtukuza milele. Msifuni na kumtukuza milele. Uwe mwaminifu hata kufa, asema Bwana, nami nitakupa taji la uzima. Somo la injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sifu utukufu kwako e Bwana. Luka sura 21 mstari wa 12 hadi 19. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, watawakamata ninyi na kuwadhulumu. Watawapeleka katika sinagogi na kuwatia gerezani, na mtapelekwa mbele ya wafalme na magavana kwa ajili ya jina langu. Hivyo mtapata nafasi ya kushuhudia. Basi jikazeni mioyo yenu, msifikirie kabla yake namna ya kujitetea, kwa maana mimi nitawapa kauli na hekima. Hata adui zenu wote watashindwa kupinga na kukaidi, lakini mtatolewa na wazazi na ndugu. Lakini mtatolewa na wazazi na ndugu na jamaa na marafiki, nao watawaua baadhi yenu, na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini hata unywele mmoja wa vichwa vyenu hautapotea. Kwa uvumilivu wenu mtaokoa nafsi yenu. Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.